ama zingiri wanakujanga hapa kwa mtandao wanajifanya sijui madaktari, sijui ma coach, sijui nini, wanafunza watu kunyanduana. Me, 2 years ago. Mm. So there are those others who will be introduced to sex by either people who are grown up or someone their age. And they actually say that the people who introduce us to sex sometimes are our cousins. Most cousins are the ones who introduce us to sex. Exploration. The exploration stage. So it's also very important to have these conversations about what are you doing with your cousin? Because if you have a bigger cousin, they'll teach you how to do it. Ama zingiri kuna vitu wanafunzanga jamii zenye ni mbaya sana, lakini watu hawaonangi. Unaona? Sasa mtu kama huyu anaongelea about kunyanduana na makuzo. Ni kama anaongea, yani ni kama ni kitu normal. Unaona? Kama yeye alinyanduliwa na kuzo, akatolewa uvajo na kuzo. Haimaanishi ni kitu right, haimaanishi ni kitu watu utakuja uanze kusema ati watu wengi wanafanyanga. Wewe ndio ulifanya, wewe ndio ulinyanduliwa na kuzo. Sasa usianze kudisu watu wengine, atukiingiza watu wengine kwa filthi yako ya kunyanduana na makuzo. Unajua African norms aziruhusu mtu kunyandua kuzo yake. Unaona? Hairuhusu kabisa. Labda wa Somali ndio nyanduana na makuzo. Unaona, na wa Somali si wa Afrika, au wanasema ngao si wa Afrika. So hao wakinyanduana na makuzo acha wananyanduane. Lakini wewe kama mnanyanduana na makuzo huko hivyo mnakuwa kina Kabi wa Jesus huko, hiyo ni mambo yenu mjiwekee. Pana kuja hapa kusema ati watu wengi wanafanyanga, watu wengi wanafanyanga. Yaani unajaribu kujustify ile uzingiri ulifanya. Lakini kwa African culture hiyo ni incest na haifai kabisa.